Bwana sifiwe sana, msikilizaji, unaonitazama katika runinga yako, katika mtandao, mahali pale ulipo, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwa gari yako, katika nyumba yako. Kwa majina yangu, ni Boniface Evangelist, kitaka kuniita Pastor Boniface ni sawa. Lakini, jina ambayo inatumika sana ni Evangelist Boniface. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Katika maisha yangu, aliniokoa nikuwa kijana ya miaka 17 na sasa niko na miaka 38. Namshukuru Bwana kwa sababu amekuwa ngao na kigao katika maisha yangu, na nampenda kwa sababu ni mwaminifu kizazi hadi kingine. Hakuna Mungu mwingine ila Jehova aishie milele, mwenye nguvu, mamlaka na uweza, anaokulinda usiku na mchana, uamkapo na uendapo. Ni yeye Mungu yule jana, leo na hata milele. Ni yule Mungu ambaye ni mwaminifu katika maisha yako, akupaye chakula ya kila siku, anaokusaidia siku baada nyingine. Ni yule Jehova ambaye tunamwabudu, aliyomtuma Yesu peke yake akafa msalaba kwa ajili yangu na wewe. Ni yeye peke yake tunamwabudu. Haleluya. Nataka kabla sijanena neno kidogo niweze kuomba. Naamini ya kwamba utabarikiwa katika nyumbani kwako, utabarikiwa katika ngari yako, utabarikiwa mahali ulipo. Naoni tanzama, nataka ni kuambia kwamba utabarikiwa. Ungana nami na Mungu atakubariki. Let us pray. Baba wazima, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mamlaka na uweza, Mungu uishie milele, ninakuabudu wakati huu na ninakutukuza. Bwana Mungu uliye milele, ninaomba unisamehe dhambi na makosa, pamoja na msikilizaji, pamoja na yule anaosikia sauti yangu, anaonitazama Kenya mzima, katika kila mahali popote, juu ya watu wako, ninaomba msamaha katika jina la Yesu Kristo. Neno lako inasema, ya kwamba ungehesabu makosa ya mwanadamu na hakuna mmoja angesimama mbele zako. Kwa rehema zako tusamee, kwa makosa yetu tusafishe. Tunajifunika kwa damu za Kristo. Na Bwana uliye milele, ninafungua mateka waliofungwa na ibilisi, yule ambaye aliye na shida yake, yule ambaye anaangaika katika moyo wake, yule anaangaika katika maisha yake. Jehova, ninakuomba ili kumfungua mateka katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba ukanipatia usemi wa neno lako, ili neno inapoanguka juu ya mioyo ya watu wako, ili ikaweze kuanguka katika udongo ulio mzuri. Bwana Yesu Mungu liye milele, ninaomba ili ya kwamba neno lako ni kama upanga katika kuwili, ni kama nyundo inayopasua miamba, inapoanguka Jehova, ikakomboe mtu na kuponya moyo wa mtu, kwa utukufu wa jina lako. Yesu ni asante. Asante Bwana. Bariki msikilizaji, bariki maisha yangu, bariki kila moja, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi nataka tuweze kushirikiana kwa neno kidogo. Kama vile nimekuambia majina ni yale, naamini ya kwamba utabarikiwa. Niko katika mji wa Kitengela, na ninaabudu katika kanisa ya Grace Community Chapel. Tuko kiwa chini ya mchungaji ambaye tunamwita Ernest Kakula Mwendo, ama ni Reverend Kakula Mwendo, ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye tunampenda kwa sababu injili yake iko injili ambaye inapendeza, na ni injili ambaye inakomboa mioyo ya watu, ili watu wajue kweli, kwa maana watu wamekosa kweli, na ni injili ambayo inaponya mioyo, ile tunaitanga the pure gospel. Wacha tuhubiri injili ya kweli, injili ambayo haina kuongezea vitu ndani, bali injili ambayo ni ya kukomboa na kuponya watu mioyo yao. Kwa hivyo naamini ya kwamba unapokuja kanisani pia utabarikiwa. Unapotembea mji wa Kitengela, niko mahali pale na utabarikiwa. God bless you so much. Kwa hivyo tutaenda kusoma neno na Mungu atakubariki. Biblia inasema kwamba kitabu ni kile cha John. Nitasoma unaponiangalia. Biblia inasema kitabu cha John
John chapter 3 verse 12. Maneno ya Yesu aliyosema ni injili ya Yesu Kristo. John chapter 3 verse 12. Nasema hivi: ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala amsandiki, mtasandiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Tatumia lugha ya kimombo uweze kufikia mtu aliye pale mashinani anaonisikiliza kwa utukufu wa jina la Yesu. Nasema kwamba 13, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. 14, na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu ana budi kuinuliwa. Haleluya. Sikilizaji mtazamaji, hayo ni maneno iliyo kitabu cha Johana mlango ni ule wa 3 mstari ule wa 12. Ndiye nasema ya kwamba mambo ya duniani, ya kwamba amekwisha kuonesha, na tunaona ya kwamba yale mambo inatukia hapa duniani, na tunajua ya kwamba Yesu peki yake ni yeye aliyotoka mbinguni akakuja kukomboa watu wake hapa duniani. Na tunajua ya kwamba Yesu peki yake ni mwana wa Mungu ambaye hakupatikana na dhambi. Na tunajua kwamba kama vile Musa ana neno lake linasema, vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba pale jangwani, vivyo hivyo Yesu ameinuliwa. Ameinuliwa katika maisha yako, ameinuliwa katika kazi yako, ameinuliwa mahali ulipo. Neno la Mungu linasema kwamba kitabu ni kile cha Proverbs chapter 1. Ukisoma pale 20, inasema ya kwamba hekima inapaza sauti katika malango. Hekima inapaza sauti. Na Biblia inasema ya kwamba kumjua Mungu ni chanzo cha hekima. Na neno la Mungu pale Proverbs, ukisoma pale chini, anasema Jehova, wewe yani mumekataa shauri yake. Na watu wanataka kusikiliza maagizo ya mwanadamu. Watu wanataka kusikiliza sauti za dunia hii. Watu wanataka kusikiliza mambo ya wale wanaoongoza wakubwa. Lakini wajui wale wanaoongoza wako katika chini ya misingi gani. Lakini tunaona ya kwamba Yesu peke yake ameinuliwa kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa na Musa. Katika enzi zile za wakati wa Israeli wakiwa kule jangwani, tunaona kwamba kuna nyoka Farao alikuwa ameinua uchawi. Na tunaona ya kwamba Mungu akasema na Musa, ndiposa akaweze akamuuliza umeshika nini mkononi. Na tunaona ya kwamba Musa aliweza kumwambia Mungu, nimeshika vimo. Na tunaona ya kwamba kwa miujiza ya Mungu, kwa nguvu za Mungu, ile nyoka ikakuwa nyoka ya shaba. Nyoka ambaye zile za Farao wakati aliweza kuweka chini, kwa maana yeye alikuwa anajionesha ni mkubwa kuliko Mungu na kujinua. Tunaona kwamba nyoka ile ambaye Mungu alijitengenezea kupitia vimbo ya Musa iliweza kuangamiza nyoka za uchawi. Na sasa tunaona ya kwamba Yesu sasa katika enzi hizi, ya kwamba watu walikuwa awaelewi waendako wala watokapo, tunaona sasa leo Yesu amenuliwa kuliko vyote ambazo simenuliwa chini ya jua. Haleluya. Nataka niseme ya kwamba tunaona ya kwamba Yesu amenuliwa. Ukitaka uponyaji, Yesu amenuliwa juu ya magonjwa ambaye ni sugu. Watu wanasema ya kwamba corona imewashinda. Tunaona pale, tunaona wachungaji wamekuwa wakisema ya kwamba kama uko na ugonjwa sugu,
iwe ni ukimwi, iwe ni kansa, tunaona ya kwamba walikuwa nasema njoo na utapokea uponyaji. Lakini wakati corona likuja, tunaona hata salamu waliweza hata kuongopa salamu. Na Yesu amesema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba yani tumepewa mamlaka ya kuwawekelea mikono na kupona. Nataka nikuulize msikilizaji ya kwamba ukienda kwa mganga, baba yangu mwenyewe ni mganga, na nataka nikuambia kwamba hata yeye siku moja aliweza kushikwa na mapolisi na kaingizwa ndani, na kaniambia mtoto wangu nikiwa pale ndani nikasema na Yesu nisaidie, na ni mganga ambaye amekuwa akitembelewa na wakubwa, akitembelewa na binadamu wakitaka msaada kwake, na ni binadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie msikilizaji ya kwamba waganga shetani akawainua ndiposa waweze kunaza watu wa Mungu. Msikilizaji, nitazame na unisikilize haya maneno. Tunaona ya kwamba unapoenda kwa mganga anafika kiwango anakuambia imeshindikana. Unapoenda kwa daktari, hata yule ambaye unasema ni professional, anasema ya kwamba imeshindikana. Tazama hata mchungaji wako anafika mahali mpaka anakuambia nimekuachia Mungu sasa akusaidie. Na watu wamekosa kujua haya ya kwamba Yesu peke yake ndiye amenuliwa katika shida zako, katika maisha yako. Juu ya watoto wako umekosa karo ya shule, juu ya kukosa kazi, anasema ya kwamba nitazamie. Anasema ya kwamba yani fuata maagizo yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba, ndivyo Yesu amenuliwa. Yesu amenuliwa juu ya maisha yako. Yesu amenuliwa juu ya jamii yako. Yesu amenuliwa juu ya kazi zako. Yesu amenuliwa mahali popote unapoenda. Kwa nini unakimbia kwa wengine? Kwa nini unakimbilia mwanadamu? Neno la Mungu linasema kwamba anaotegemea mwanadamu amelaaniwa. Na Yesu amenuliwa ili umtegemee. Nataka nikuambia kwamba Yesu peke yake ndio msaada. Yesu peke yake ni msaidizi mwema. Yesu peke yake ndio rafiki wa karibu. Yesu peke yake ni kigao na kigao. Yesu peke yake ni nguvu na afya yako. Nataka nikuambia kwamba watu wamekimbia Yesu. Wamefuata mambo ya ulimwengu. Na sasa tunaona ya kwamba neno la Mungu linatimia. Ni wakati wa mwisho. Na kwamba watu wamepotoka katika neno la Mungu. Watu wamekimbia katika anasa. Yesu anasema hivi katika kitabu ni kile cha Luka 12. Unaposoma mahali pale 15. Unaposema unapoangalia pale, Yesu anapeana mfano wa watoto wawili. Ya kwamba wagonja aliweza kumwambia baba yake, nigawie mali yangu na niende. Na wakati aliweza kugawiwa, alienda nchi ya mbali. Na tunaona ya kwamba alitawanya mali zake na kaaba. Na tunaona ya kwamba mali ilisha na kaweza kupata kwa mwenyeji mmoja alikuwa na manguruwe. Na tunaona ya kwamba mali pale yule kijana aliweza kuteseka na aliweza kuona shida mingi sana. Na tunaona ya kwamba alikuwa anakula chakula cha manguruwe. Lakini ni mfano Yesu alikuwa anapeana. Na tunaona ya kwamba neno ambalo ni ya muhimu sana. Huyo kijana aliyosema, akasema ya kwamba watu nyumbani kwa baba yao wanakula na kukunywa, lakini mimi hapa nateseka. Na akasema ya kwamba nakumbuka kurudi kwa baba yao. Na wakati alikumbuka, alirudi kwa baba yake. Na baba wakati alimuona, akumhesabia makosa, aliweza kumkaribisha na kisha akamwambia kwamba njoo mwanangu. Akamchinjia ndama, akamfalisha mafasi meupe, na akaweza kumwambia karibu nyumbani tena. Na tunaona ya kwamba Yesu anasema ya kwamba wewe mwenye dhambi, wewe uko na makosa, wewe unaona ya kwamba mambo yako yamefika mwisho, anasema ngeuka kama vile ule kijana vile alivyogeuka. Bwana Yesu asifiwe. Vile aligeuka
na akarudia baba yake, ndivyo hivyo Yesu anataka ugeuke juu yake. Maana yeye peke yake ndio amenuliwa, na ndio rafiki mwema, na ndio msaidizi. Anaweza kupatia kazi, anaweza kupatia mume mwema, anaweza kupatia mke mwema. Wewe ni tasa, ukimtazama anaweza kupatia mtoto. Wewe umekosa kazi, wewe umekosa yani maarifa, yeye peke yake ndiye anapiana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini msikilizaji? Nataka nikwambia kwamba sai Yesu amenuliwa juu ya maisha yako. Na tunaona ya kwamba dunia imegeuka. Waganga pale nyuma walikuwa wako na sifa sana. Tulikuwa tunaona ya kwamba watu wanakimbilia msaada kwa waganga. Haleluya. Na tunaona sasa waganga wamejua siri. Tena wakaingia kwa jina la Yesu. Wamejaa makanisa. Sasa ni mandiviners. Watu wanakimbilia kusema wanaenda kwa mwombezi. Mwombezi asiye na kanisa. Mwombezi ambaye usiyomjua misingi yake. Mwombezi ambaye hata muelewe wewe mwenyewe filindini zake. Tafakari hai. Maana wakupotea, kwanza upotea kuanzia masikio. Na imani inatoka kukusikia na kusikia neno la Mungu. Na kujisomea Biblia na kutambua maagizo ya Bwana. Vile Mungu anataka ufanye katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji, mtazamaji, unaoniona, nataka nikuambia kwamba mimi mwenyewe wamenijaribu kuniweka chini, lakini wakashindwa. Kwa maana Yesu ni ngao na kigao katika maisha yangu. Na wakati nilijua Yesu amenuliwa, niliamua kumfuata. Na aliniita nikiwa na miaka 17 usiku, wakisema ya kwamba kijana atoboi kwa wokovu. Wakisema ya kwamba tunakupatia wiki moja, tunakupatia mwezi moja, tunakupatia mwaka moja. Hata sahi wanangoja. Mimi nangoja Yesu, singoji mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuambie msikilizaji ya kwamba sahi dunia imelewalewa. Dunia inawaka tamaa. Dunia inaumbiri maneno ya ulimwengu. Jawa na neno, waja kujawa na maneno. Maneno ya watu haitakupeleka mahali. Kukibisana kupata msaada kwa watu haitakuweza kukusaidia. Inua macho yako umtazame Yesu. Maana amenuliwa, amenyosha mkono. Anasema njoo. Njoo kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Maana mzigo wangu ni mwepesi. Unaenda kwa mganga, anakupatia sheria. Unaenda kuzimu, unaoza ndugu yako. Unapewa nguvu za mapepo. Unamaliza mama yako. Unamaliza kaka yako. Unamaliza dada yako. Lakini nataka nikwambie kaka, Yesu amenuliwa. Ukitembea kwa wokovu, umesingirwa na moto. Ukitembea na huyu Yesu, umesingirwa na moto. Unapokiri Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, nataka nikuambia kwamba unapona maisha yako. Maana anasema tukiri jina lake. Anasema ya kwamba anatuhitaji. Anatupenda. Na anakupenda my dear. Anakupenda kaka yangu. Mama wewe ambaye uliachwa, usikate tamaa. Wewe uliofiwa, usikate tamaa. Geukia Yesu, maana ni yeye Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Yeye peke yake. Ni yeye mme wa wachane. Ni yeye yani baba ya wayatima. Na ni yeye Mwokozi ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Taka niseme nini? My brother, my sister, msikilizaji, dunia mzima, Kenya mzima, mahali ulipo unaniangalia. Taka nikwambie kaka. Mwasa hii, watu wanapewa mafuta, wanatembea nayo katika mifuko yao. Akiona komba mwiko, ama tuletu na mwita cockroach,
anasema ya kwamba ni pepo. Halafu amepewa, anaambiwa ya kwamba unapopaka hiyo mafuta katika kitanda chako, ati hizo komba mwiko itapotea. Ukiona panya imetokea, unasema ni pepo. Unasema ya kwamba, ati ya kwamba zimetumwa na umepewa mafuta kama msaada ili ikusaidie pukuze mapepo kwako. Wacha ni kuambie, mpendwa, waja kudanganyika. Mafuta ni ya wazee wa kanisa na mchungaji. Na mafuta haifai kupewa mtu atembee naye kwa barabara. Na mafuta hiyo unaotembea naye katika njia zako, nitakwambia ni rizi. Maana imani yako iko kwa mafuta, haiko kwa Yesu. Na Yesu ndio ameinuliwa, si mafuta. Wengine tunaona ya kwamba wanatembea na mawe, hati mawe ya Goliathi, hati mawe unaitumia. Taka nikwambie, Yesu peke yake ndiye anapiga maadui. Taka nikwambie, usipende mawe kama irizi. Yesu peke yake ameinuliwa. Usibebe vitu kama vimbo, vitambaa na vitu vyovyote watu wanaodanganya. Yesu ameinuliwa. Yesu ameinuliwa. Wachana vitu ambazo mnapewa. Yesu peke yake pia ameinuliwa kuliko vyote. Yesu peke yake ndiye mponyaji. Yesu peke yake ndiye msaidizi. Yesu peke yake pia mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Yesu peke yake alisema ya kwamba anashinda kifo na mauti. Na yeye alisema, yani tulikufa na yeye, Bwana Yesu asifiwe, tulikufa na yeye na tukafufuka na yeye. Yeye ako mkono wa Baba wa kiume. Nataka nikwambie msikilizaji na mtazamaji, nikikuomba Tanzania, Yesu, angalia maisha yako. Tengeneza njia zako sawa na Mungu. Tengeneza mapito yako na Mungu. Tubu dhambi zako na makosa yako na mgeukie Yesu. Hata kama umefanya dhambi gani, tubu dhambi zako, geukia Yesu, maana pekee yake ndiye ameinuliwa. Wachungaji aweze kusaidia, Kenya iweze kusaidia, mama yako, baba yako, kaka yako aweze kusaidia, lakini Yesu, mwana wa Mungu, yeye anaweza kusaidia. Taka niwaambie mali mlipo, saidi sana yote, tubuni dhambi zenu, giokeni kwa ajili ya maonyo ya Mungu na mpate kufanywa upya, diposa mkaweze kumwona Mungu. Taka nikwambie msikilizaji, usikadanganyike na mwanadamu. Usidanganyike na vitu unavyoona na macho ya nyama. Yesu ameinuliwa kuliko vyote. Yesu ameinuliwa kuliko kila kitu unachoona chini ya jua. Yesu peke yake ndiye ameinuliwa. Haleluya. Yesu peke yake nakwambia ndiye ameinuliwa. Wachana sarakazi. Wacha kuinua vitu kwa nyumba zako. Wewe unachukua losari, unaweka kwa shingo. Iyo ni rizi. Yesu ameinuliwa. Hey. Wewe ambaye unapeba Biblia, unaweka kifuani chako na kusema wewe ni mtakatifu sana. Wacha Yesu ainuliwe ndani ya moyo wako. Haleluya. Nataka nikuambie, wewe unaweka picha ya Maria kwa nyumba yako. Wachana hizo vitu, Yesu ameinuliwa. Wewe umeweka msalaba kwa nyumba yako, unaangalia na unasema ya kwamba huyu msalaba atunatazama Yesu msalabani. Na kuambia chana hizo vitu, Yesu ameinuliwa katika moyo wako. Yesu akasema, kitabu ni kile cha John chapter 4. Mstari ni ule wa 25.
wakati alikutana mwanamke msamaria, aliwaambia ya kwamba, alimwambia, sisi, mwanamke msamaria aliambia Yesu, sisi atuchangamani na wasamaria. Wayahudi na wasamaria wachangamani. Lakini Yesu alikuja tuwe na upendo na nguvu na umoja. Na tunaona ya kwamba, alisema ya kwamba sisi tunaabudu katika ule mlima na nyinyi kule Yerusalemu. Lakini Yesu akasema, saa inakuja na sasa ipo, mwabudu alisi atamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hamtaniabudu kule kwa ule mlima wala Yerusalemu, bali Mungu anatafuta wale wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie, wewe unasema mimi ni Mkatholiki, wewe unasema mimi ni MSDA, wewe unasema wewe ni wa Kipentekoste, makanisa hakuna mali inapeleka mtu. Yesu peke yake ni mwanzilishi wa kanisa. Na kanisa la kwanza ilianzia katika shamba la Eden. Wakati Mungu aliumba mwanaume na mwanamke na akawapatia maagizo, endeni mkajaze dunia. Alikuwa anakuja mtu wa tatu na anawatembelea pale katika shamba la Eden. Na hapo ndipo kanisa imeanza. Kanisa inaanza ndani ya moyo wako. Kanisa inaanza pia nyumbani mwako. Haleluya. Kanisa na Biblia ya Zaburi inasema kwamba na ndoa iheshimiwe na watu wako, watu wote. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Nataka nirudie tena. Maana Mungu utafuta wale watu wanamwabudu katika roho na kweli. Hautamwabudu Mungu pale kanisani, bali utaanza kwa roho yako, utaanza nyumbani kwako. Ibada njema inaanza nyumbani kwako. Si sahi wa nyumbani ni nyeusi, kanisani ni nyeupe. Wacha yani ibada ianze ndani ya vilindini za moyo. Ibada ianze kwako kwa nyumba. Wacha kujifanya mjuaji. Unaposema ya kwamba ati makanisa, kanisa langu ndio itakupeleka mbinguni, I'm sorry for that. Yesu amenuliwa. Ndio njia ya ukweli na uzima. Ndiye nuru. Ndiye nguvu. Ndiye ngao. Ndiye mwamba. Yeye uitika Simba wa Yuda, anapo nguruma juu ya maisha yako, unapona magonjwa yako, shida za jamii yako, hali ya maisha yako inapona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme tena, huyu Yesu alikataliwa na wengi, jiwe la pembeni, lakini hiyo jiwe lilifanya nyumba kusimama. Kimbilia hiyo jiwe, liweke mahali paliopomoka na mambo yako itakuwa sawa, maana ameinuliwa. Ya pili, taka nikuambia kwamba yeye ni mtuliza bahari. Haijalishi ni mambo ya ngapi unayopitia, haijalishi ni madhurumba na mawimbi gani unapitia katika maisha yako. Wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wamelala, walikuwa katika ile merikebu, hapa tunaitwa namna gani, yani ile ziwa. Chani kwambia msikilizaji, Yesu yeye alikuwa amelala, na tunaona ya kwamba kulikuwa na mdhurumba na mawimbi, lakini akatuliza. Yeye uitika kutuliza bahari, akatuliza bahari katika mashaka, akatuliza shida zako, akatuliza hali yako, akatuliza kile chochote unachokipitia. Maana yeye ni mtuliza bahari. Maana yeye, yale mambo unaona watu wanakibilia kwa waganga, watu wanaenda kwa wombezi, watu wanakibilia wanadamu, hata wao wanataka Mungu, Tanzania, Yesu ni mtuliza bahari. Haleluya. Nataka nikwambie ndugu yangu na kaka yangu, sikilizaji mahali ulipo,
wanaonitazama, nataka nikwambie ya kwamba nyosha njia zako, tengeneza njia zako kwa Yesu, maana yeye ni uzima wa milele, maana yeye ni ufufuo. Hakuna yote anamkimbilia Yesu atabaki vile alivyo, maana Yesu peke yake ndiye amenuliwa dunia mzima. Neno lake Yesu, neno lake Mungu inasema ya kwamba John chapter 1, from the beginning there's a word, and that word was with God, and the word is God. Na hiyo neno become flesh, na neno kadhihirishwa kuwa mwili. Huyu neno Yesu Kristo aliwaambia wanapompinga vita, maana walikuwa wanatarajia ya kwamba Yesu anatoka mbinguni, yani akiwa amefaa, yani kanju ya white kama mzee, ako na kidevu mrefu, wakitarajia ya kwamba anaposimama hapa duniani aseme mimi ni yule ambaye ulikuwa nangojea wakati mlitabiriwa na John, mliambiwa na John. Kini njia za Mungu sio kama na za mwanadamu. Walimpinga vita, wakaweza kumtafutia maneno ya kumweka chini, lakini wakati ngiza ilitokea saa 6 mpaka saa 9 ndipo walijua kweli huyu ni mwana wa Mungu. Hata askari yule alikuwa anaongoza wengine wakajua kwamba kweli ni mwana wa Mungu. Wakati waliweka mwili wake kaburini na wakaweka jiwe kubwa na askari pale, na wakasema atafufuka, hey, tunaona ya kwamba bado pale kaburini John and Peter, Peter na kina mama walikimbia kaburini ili wakaone mwili wa Yesu wauchukue ili wakaenda kauzika. Lakini tunaona ya kwamba wakati walienda kuangalia, kuna kitu ilitendeka. Malaika akasimama pale kwa miguu yake, mwingine kwa kichwa. Na yale maneno yalitokea pale, malaika akasema ya kwamba mnamtafuta aliye hai kwa wafu kwa nini? Walimpinga vita akiwa kule akitembea peke yake, ndugu yake Lazaro akakufa, na akasema nakushukuru Jehova, maana Lazaro akikufa sikuwa. Na Yesu akaenda pale ngambo yale. Wakati alifika kule, na Yesu asifiwe, Martha alikuja miguuni mwake, akamwambia, Yesu ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Yesu akajibu Martha, hajakufa ndugu yako, amelala. Lakini tunaona ya kwamba Martha akamwambia, Yesu ninajua kwamba wewe ni wewe utakayefufua watu siku ya mwisho. Na neno inasema ya kwamba mwongopeni mwenye anaweza malisa nafsi bali si mwili. Praise be to the name of the Lord. Sikilizaje, nataka nikwambie mtazamaji pia, nataka nikwambie Yesu alienda pale na akamwita Lazaro na akafufuka. Kifo ingekuwa ni mtu, watu wangekimbia. Kifo ingekuwa inakuja kama mtu, ndio ungeona watu wako mbio. Hata wale viwete unaonanga wanakaanga kule kwa naombaomba pesa, eh, waje nikwambie, ungeona wakiinuka na wakimbia mbio nyingine ile hata ya ajabu. Lakini kiwete anaweza zunguka na Nairobi mzima kila kwa soko, lakini kukimbia kanisani hawezi enda. Wewe kiwete, kwa nini unakimbia kwa misaada ya watu? Kimbia kanisani na utubu dhambi zako. Nongeokie Mungu, maana Yesu ni uzima wa milele. Nataka nikwambie msikilizaji na mtazamaji, Yesu alimwita Lazaro na akafufuka, na wakaamini wengi na wakamfuata. Lakini Yesu alitazama ndani ya mioyo ya watu,
anaona watu bado awamini kwamba yeye ni yeye atakaye kuja kuchukua kanisa, wala ni yeye ambaye ni mwokozi, wala ni yeye ametumwa, bado watu awamini. Tawa ni kwambie ambaye uamini, amini Yesu ni mwokozi katika maisha yako. Napomalizia, taka ni kwambie ndugu yako, Yesu amenuliwa kuliko vyote unavyoviona na macho ya nyama. Ninapomaliza, taka ni kwambie Yesu amenuliwa katika kila jamii. Yesu amenuliwa juu ya kila kanisa. Yesu amenuliwa kila mahali. Let us focus to Jesus. Yesu, Jesus is our destiny. Yesu ndiye mwisho katika kila neno na kila jambo chini ya jua. Ukitaka uponyaji, tazamia Yesu. Ukitaka kuokoka, tazamia Yesu. Ukitaka kufanya jambo lolote, tazamia Yesu. Wacha kujawa na maneno. Jawa na neno. Jawa na Yesu ndani ya moyo wako. Na maisha yako yatabadilika. Huyo mahali ulipo, taka nikwambia kwamba Mungu akubariki sana. Utendee mema. Uweze kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Taka nikwambia kwamba kabla samalizia, ni vizuri kuokoka. Kama uko pale kwa nyumba yako, uje kutana na Yesu. Yesu ameokoa wengi. Na usidanganyike, yeye ndio njia ya kweli na uzima. Na yeye peke yake ndio mwokozi katika maisha yangu. Na pia maisha ya wengine ambao wamemtumainia na kumkimbilia. Ungelipenda kuokoka, ningelipenda kuombea maombi. Naamini ya kwamba utabarikiwa na pia maisha yako itabadilika. Umejaribu maisha ya kishetani, maisha ya ulimwengu, jaribu maisha ya Yesu na mambo yako tabadilika. Hata ukipatiwa dunia mzima yote iwe mali yako, haitakusaidia. Kibilia Yesu peke yake ni uzia, ni ndiye njia kweli na uzima. Taka tuombe hayo maombi napomalizia, na Mungu atakubariki. Kama hujaokoka, omba maombi. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Samehe makosa na dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha shetani. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Bwana Yesu, nisaidie kushinda kama vile ulishinda kifo na mauti. Nataka niseme ya kwamba napomalizia maneno, kwa nini? Ni kwa sababu kuokoka ndiyo njia ya mbinguni. Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Nataka nikwambia kwamba kimbilia Yesu na utapona maisha yako. Tuombe. Baba uzima, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mtazamaji na anaonisikiliza, Mungu uliye milele, ninaomba ya kwamba wale waliofungwa na shetani ukawafungue. Ninaomba ya wale ambao walio na shida mbalimbali ukakutana shida zao. Ninaomba kwa ajili hiyo neno likafanya msako juu ya maisha yao. Neno lako inasema ya kwamba na ufomo wa mbingu ni watu wa kujua wewe. Nami naomba Yesu, watu wa kujua wewe kupitia kwa neno lako. Yesu wabariki. Yesu watendee mema. Waingiapo na watokapo. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Ziva ni zako, utukufu ni wako. Hakuna kama wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, sifa na utukufu ni zako. Heshima ni yako. Nguvu na mamlaka ni zako. Wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ni mwenye nguvu, mamlaka na uweza. Sifa zote ni zako. Bwana uliye milele, nakamata mateka kila nguvu zozote za giza zinaopingana na watu wa Mungu, zinaopingana na wateule, zinaopingana kanisa na taifa la Kenya. Ninakamata mateka kila nguvu zote za shetani na kusabaratisha mipango ya shetani na kukuinua wewe Yesu, maana pekee yako wewe ndio umenuliwa. Bwana Yesu asante. Jehova ni asante. Roho Mtakatifu ni asante.
sifa na utukufu ni zako. Na ni kwa jina la Yesu. Niomba na kuamini. Shalom. Mungu akubariki na kutendee mema. Tutaona wakati mwingine. Majina yale Boniface Evangelist. Niko pale Grace Community Chapel. Niko chini ya mchungaji Ernest Kakula Mwendo. Na mimi ya kwamba tutaendelea. Tutazidi kuzungumza wakati mwingine. God bless you. Shalom.